Na mujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription tuweze kugeukia yale ambayo yameweza kutokea sasa hivi. Ni kwamba habari ambazo zimeweza kutolewa na chama cha Jubilee ni kwamba wameweza kumtimua na kuweza kumfukuza rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka kwa uongozi wa chama cha Jubilee, baada ya kusemekana kwamba aliweza kustaafu na kuweza kuandika leta ya kuweza kuondoka kutoka kwa chama hicho mnamo tarehe 13 mwezi wa 3, kabla hajaanza kupokea ile pensioni yake ambayo marais wastaafu wanapaswa kupokea. Mpenzi mtazamaji, hatua hii ya kuweza kumtumbua na kuweza kumfukuza rais mstaafu kutoka kwa chama inakuja baada ya rais mstaafu kusemekana kwamba aliweza kuitisha kikao cha chama hicho cha Jubilee kuweza kusuluhisha ile migogoro ambayo inaendelea ndani ya chama hicho, kati ya Kanini Kega ambaye ni acting secretary general, naye aliyeweza kutimuliwa secretary general ambaye ni Jeremiah Kioni. Sasa hivi baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kufukuzwa kutoka kwa uongozi wa chama hicho, wameweza kumteua Bi Sabina Chege ambaye ni mbunge mteule wa chama cha Jubilee kama kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye atakuwa anawapea mwelekeo kamili. Zidi kupiga subscription, pins mtazamaji, na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.